Ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameibua wasiwasi kuhusu uwepo wa mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya wahalifu ICC Karim Khan humu nchini. Khan, ambaye alimwakilisha Rais William Ruto katika kesi ya ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 huko The Hague, Uholanzi, amekuwa humu nchini kupokea shahada ya heshima ya udaktari wa sheria kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya MKU. Hafla iliyohudhuriwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Mwendesha mashtaka huyu wakati akituzwa shahada ya Ijumaa alisifiwa kwa mchango wake katika kukuza haki na ubinadamu. Kulingana na Martha Karua, ambaye ni kiongozi katika mrengo wa upinzani wa Azimio, uwepo wa Karim Khan Kenya unazua hofu na wasiwasi wa hali ya juu, hasa wakati ambapo Azimio imeandikia ICC waraka kuhusu hali halisi humu nchini na jinsi ambavyo serikali ya Rais William Ruto inavyotumia polisi kuhangaisha wafuasi wake wakati wa maandamano ya amani. Karua pia kwenye mtandao wake wa Twitter anasema uwepo wa Khan nchini unaitia doa mahakama ya ICC, kwani huenda kaingilia kesi hizo wakati akiwa humu nchini. Hata hivyo, Khan alihojiwa na runinga moja humu nchini, ambapo alikataa kuzungumzia masuala ya Kenya yaliyo mbele ya mahakama ya ICC na kudai kuwa aliotolewa kesi hizo. This place.